Ndugu zangu wapenzi, mimi ni mtumishi wa Mungu Paul Ariel Malimtoto. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa neema. Nashukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo amenipea tena ili niweze kuja kwenu kupitia video hii. Kama nimekuja hapa ni kuwatakia mwaka mpya wa 2018. 19 samahani, 2019. Mwaka huu ambao umepita, Bwana ametutendea makubwa, ametufanyia matendo ambayo hatuwezi kuyahesabu. Na najua ya kwamba Mungu amekuepusha na accidents, yani ajali. Mungu amekuepusha na magonjwa, Mungu amekuepusha na mambo mengi. Na katika yote ambao Mungu ameyafanya katika maisha yako, unayo jambo la kumshukuru Mungu. Unao jambo ya kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo amekutendea. Ametenda makubwa, ametenda kwangu makubwa. Na katika mwaka huu, jambo ambalo Mungu ameniambia ni kuambia mpendwa ni kwamba uwe na muda mzuri katika neno. Uwe na muda mzuri wa kusoma Biblia, maana amenipea kitabu ya Yoshua 1:8 ambaye inasema kitabu hiki cha sheria kisitoke kinywani mwako. Ukitafakari usiku na mchana na kutenda kulingana na vile vilivyoandikwa ndani, ndiposa utafaulu na ndiposa utasitawi katika njia zako. Unataka, najua kila mmoja wetu anayo matako ya ku sitawi katika njia zake. Anataka asitawi katika njia zake, katika kazi zake, katika business zake, katika ndoa, katika kila chochote ambacho kile unachokifanya. Najua ya kwamba unataka usitawi, lakini Mungu anasema ya kwamba kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Kutoka kinywani mwa mtu, namna gani kitabu kitakuwa kinywani? Hapo tunaona neno la Bwana lisitoke kinywani mwako. Lakini kabla neno litoke ndani ya kinywa, lazima lijae katika moyo. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni kutoka ndani ya moyo, ni kwa kujaa kwa maneno katika moyo ndio kinywa usema. Yani kinywa chako hakiwezi kunena kila ambacho hakijajaa katika moyo wako. Ukisikia mtu anaongea matusi, ujue kwamba ni matusi yamejaa katika moyo wake. Ukisikia mtu akiongea vibaya, jua yale mabaya yamekaa katika moyo wake. Na ili neno la Bwana lisitoke kinywani mwako, lazima neno liwe limejaa katika moyo wako. Ndio mwaka huu Bwana anasema ya kwamba ukalijaze moyo wako na neno. Uwe na muda mzuri wa kujaza, to feed your heart with the word of God. Kujaza moyo wako na neno, ndiposa utafaulu katika njia zako. Ile ni jambo la kwanza. Na nasema ulitafakari, yani uwe na time ya kusoma Biblia. Jipe program ya kusoma Biblia kwa mwaka mzima. Unaweza kuanza kwa kitabu cha Mathayo, unamaliza mpaka Agano Jipya, na ukaanze pia Agano la Kale kuanza Mwanzo mpaka Malaki, na utaona ya kwamba njia zako zitafaulu kwa njia hiyo. Mpendwa katika Bwana, Biblia inasema meditate about the word of God. Utafakari neno. Tafakari neno la Mungu na kutenda kulingana na lililo andiko katika neno. Sikujua tu neno kwa katika kichwa, lakini kutendea lile neno, kuishi kulingana na lile neno. Ndilo Mungu anataka kwako. Anataka ukatende neno, ukaishi neno, ukatembee kulingana na neno. Ndio makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Anataka ukaishi kama vile neno lake linalokuomba wewe ukaishi. Mpendwa katika Bwana, leo tumekuwa na hali ya watu ambao Mungu, neno la Mungu limejaa vinywani mwao. Wanaongea neno, wanalijua neno, lakini hawaishi lile neno. Na Biblia inasema kutokutii ni sawasawa na uchawi. Mungu anakutaji kuishi neno. Kwa nini ukae madhabahuni na maisha yako haiko sawasawa na neno la Mungu? Kwa nini ukae kwa madhabahu ukiwa unaishi katika maisha machafu, maisha ambayo yampendeze Mungu? Unaishi katika ulevi, unaishi katika ukahaba, unaishi katika usherati, na unafikiri ya kwamba yale yanamtukuza Mungu. Mpendwa katika Bwana, Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, na yeyote amtumikiaye Mungu ajitenge na uovu. Kwa nini uishi katika maovu ukiwa madhabahuni? Mpendwa katika Bwana, kwa nini uishi katika maovu ukilitaja jina la Bwana?
Biblia inasema yeyote alitajaye jina la Bwana akajitenge. Yaani Mungu anataka tutembee katika utiifu, ndiposa utafaulu katika business zako, ndiposa utafaulu katika kazi zako. Kwa wale walio hapa Marekani mahali tupo, wapendwa katika Bwana, najua ya kwamba tunatumika kazi hapa Marekani, lakini unaweza kujipata kwamba unaenda kumaliza mwaka kuna kitu umepata. Unapata karibu hata dola 1,500 kwa mwezi, lakini mwisho wa mwaka kuna kitu, kwa sababu maisha yako hakuna mkono wa Mungu. Lakini kuna wale ambao wana kidogo, hata wanapokea pesa kidogo kuliko wamejipanga. Najua kijana mmoja hapo Kongo ambaye anapokea dola 703 73 dola, lakini leo amejenga nyumba mbili. Kwa nini yeye ameweza kufaulu hivyo? Ni kwa sababu Mungu ameweka mkono kwa kazi yake. Unapotembea na Mungu atakuwekea mkono. Mungu aliyezidisha mikate atazidisha hata hiyo pesa zako. Inakuwa ni kama hata unapokea pesa mingi na hakuna hata pesa unapokea, kwa sababu ni mkono wa Mungu iliyo ndio kazi zako. So Mungu anahitaji kwamba ukatembee kutika neno na ukampendeze, na Mungu atakosa kukubariki mwaka huu. Barikiwa mpendwa, na wasalimu wote hapa Akron, na wasalimu wote walioko Cleveland, na wasalimu wote walioko Texas and Boston, na wote ambao wako California na popote pale Marekani, wa ndugu zangu walio Australia, hata Europe, Congo, and na hata huko Asia, hapo Dubai na China, na salimu Paul Patini huko na wale walioko Dubai, na wale wote ambao wako around the world, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu hapo Kenya, na wasalimu Congo DRC, walioko Tanzania, Rwanda, hata Kigali, enani Burundi, na wasalimu wote, na wapenda katika Bwana. Huyu ni mpendo wenu ndugu katika Kristo aliyokolewa kwa neema, Paul Ariel Mali Mtoto. Barikiweni na Mungu awatangulie katika mwaka huu 2019. Baba, katika jina la Yesu tumesema ni asante kwa mwaka mpya huu ambao umetupea. Tunaukabidhi mikononi mwako. Tunaacha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, wa kumi na moja na wa kumi na mbili mikononi mwako. Baba, katutangulie. Tunahitaji Roho wako akatujaze na nguvu na katuwezeshe kukupendeza katika njia zetu ambazo tutaenenda ndani yake mwaka huu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiweni. Amen.